Hello, mimi naitwa Harris Kapila. Naitwa Bella Bateunga. Ukisikia jina kama Benz, ukisikia jina kama Clouds Fame, ukisikia jina kama Toyota, ukisikia kitu kama Nissan, ukisikia kitu kama Adidas, Puma, KFC, Coca-Cola, ni kitu gani kinakuja kwenye kichwa chako? Haya ni makampuni, lakini ukisikia majina ya watu binafsi kama Abela Bateyonga, Harris Kapiga, Ruge Mtahaba na wengine wengi ambao wanafahamika hapa nchini, ni kitu gani kinakuja kwenye kichwa chako? Unaona ubora, unaona kiwango. Tutachongelea wiki hii hapa personal branding, alama ya utambulisho binafsi. Unafahamu kwamba wewe ni majumuisho ya tabia, muonekano, usafi wako, afya yako na vitu vingi vingi ambavyo unavibeba kama kitambulisho chako. Kila unachokifanya maishani mwako mwisho kinajumuisha na kukutambulisha wewe ni nani na alama yako binafsi. Tukitaja jina lako, watu wanafikiria nini kuhusu wewe? Ni jinsi gani unaweza kujipanga kutengeneza alama binafsi yako mwenyewe? Unatukuza vipi? Jumamosi hii Abela na Harris Terminal saa 9 mpaka saa 11 tutadadavua uelewe zaidi. Twenzetu.